Uganda Martys Day celebration now is 60 years after colonization. Nina Katinkaga, Changazu, Uganda, and Bamba, two chief, Nebbi, Dices, Radegese, Makabono. Yeah.
Thank you.
Uganda tuyo na mugongo kwa leo ya naibidaisis ya kule mbidi mkutendeza wano chikuwe chabajulizi umaka kuno pili ya vini mwena Bishop wanoko ye Bishop era kule mbidi mchitambio chemisa ni ingatidua kuna wa shungo kwa leo